Nini kituta isahau? Nalijenga moja, dakika tano. Lipo jione. Lipo jione. We, ilikuwa inatisha. Hadi sikuweza kumcheki kwa macho. Chana na hao mafala. Nihoji mimi, Mojuma. Eke ye Moju, hizi story zote mimi nazijua. Tuko. Kuvaa kwa za blessika, damu yake ni different. Wasiwasi wa kuwa na damu ile basra kwa Tenga moja dakika tano, hakuna discount.